siku ya uchaguzi wa mkulima mdogo wa KTDA wa majani chai. Na tumestaajabika sana ya kwamba wazee walikuja saa 12 asubuhi na sasa ni saa 9 hawajakula, hawajakunywa maji. Hii ni mateso mbaya. Hii hakuna sababu yeyote wanaweza kutuambia ya kufanya mkulima akae nje masaa hii yote. Na sasa sisi tunaomba TBK ndio wenye shida yote. Mimi nasema na nimesema mara mingi, huu chairman wa TBK anatakiwa kwenda nyumbani. Mambo ya kuweka wakulima namna hiyo, mateso. Hii ni mateso, hakuna kitu kingine hapa. Hii ni mateso. Kwa hivyo tunasema sisi kama wakulima wa Wandima Tea Factory Company Limited, tuachiliwe sisi kama wakulima. Tujifanyie uchaguzi yetu. Kwa sababu hawa wakulima si wajinga. Hawa wakulima wanajua wenye wamekuja kuchagua. Kwa hivyo hatutakiwi kuambiwa vile tutafanya uchaguzi yetu. So tunaomba serikali iwachilie mkulima afanye biashara yake. Shida wanasema shida ni yeye. Unajua sasa kila mtu anasema ati ya kwamba shida ni ile mambo ilitukia kule Nairobi. Lakini hii kitu ilipangwa miezi kama 2 ilipita. Kwa hivyo tunastajabu kwa nini miezi 2 tuliambiwa tutafanya uchaguzi na mpaka sasa leo usiku wa leo tunaambiwa ati makaratasi hayajatengenezwa, ballot papers. So ni mambo ya kustaajabisha. Hakuna mtu alibizia hapa ajibu hiyo swali. Tungebizia kwa wapi wakulima? Unajua tulisema mbeleni, tulisema tupewe wakati wa kufanya mahesabu ya factories zetu ndio tupatie mkulima rate yake ya bonus. Na hiyo siasa imekuwa mingi kwa sababu ya wale watu ambao walikuwa directors wa zamani. Hawa ndio wamesukuma hii uchaguzi ifanywe June. Na tulikuwa tumesema sisi tuachiliwe mpaka tupeane rate. Sasa lakini mumeona vile kumeenda. It's very disappointing. Kwa majina naitwa Lea Warigia kutoka Kiangai sublocation buying center ya Kieja 028. My number is 0737. Kwa leo, siku ya leo, tulikuwa tumekuja asubuhi na mapema, saa 12 asubuhi tulikuwa hapa kwa sababu matarajio yetu ilikuwa tuanze saa 1 asubuhi. Lakini mpaka saa hii, saa 10 inaelekea, bado hatujachaguana. Sasa tunashindwa ni nini? Tangia asubuhi mpaka saa hii. Tunauliza kwani tutachaguana saa ngapi? Tumegojea IBC ndo tulikuwa na hope nayo, na tulikuwa na hope na surety ati kikuja hii mambo itaendelea, tutafanya uchaguzi na kwa urahisi. Lakini mpaka saa hii hatujaona chochote, hatujaona IBC, hakuna signs za serikali. Tumeona ati kuna hiyo election. Sasa tunaona hii election kama imeahirishwa. Hatuoni kama hii itaendelea saa hii. Kwa sababu saa hii, ikianza saa hii, inaonekana itamalizia usiku. Kwa hivyo, tunaona sisi wakulima, tumeenda asara tangia asubuhi. Afadhali tungechuna majani, tukuje tuuze majani, mtu akiuza majani, au anachaguana alafu aende nyumbani. Sasa tumeona hiyo ni asara kwetu manyumbani, na pia nchi yote tunaona ni asara. Kwa hivyo, IEBC imetulet down. Ni afadhali KTDA ingekuwa inapeleka hii vile ilikuwa inapeleka kama mwanzo. Kwa sababu KTDA haikuwa inatuangusha, lakini IEBC mumetuangusha kabisa. Kwa majina yangu kamili naitwa Shaus KI Manager, Chairman Job NM42. Sasa tuliamuka asubuhi na mapema. Tuliamuka na wakongwe wetu na wazee wetu wote, tukatokea wote tukakuja hapa saa 11. Sasa hata wakati huu hatujapata suruhisho yoyote, sababu tulikuwa tumengojea
wa watu wa IBC wakuje ndio wafanye uchaguzi, ndio tufanye uchaguzi na tuelekee nyumbani tukiwa na kwa njia ya haki. Na tulikuwa tumeamini hii IBC imeletwa kwa wakati huu sababu wakati mwingine tulikuwa tunafanyishwa na KTDA. Sasa hii tulipoambiwa ni IBC tulishindwa. IBC inagharamia pesa mingi kama milioni moja. Na sasa KTDA ilikuwa inagharamia 1100. Sasa tunashindwa. Kwa nini walichagua IBC? Na IBC wakati tulikuwa tunachaguliwana na hii KTDA, tulikuwa tunamaliza uchaguzi saa 6. Sasa ni saa 11 ama saa 10 inaelekea na nusu. Sasa hatujachaguana, tunashindwa. Kwani haki yetu iko wapi? Tulitokea, tulipoteza wakati wetu wote. Hatujafanya kitu. Wamama hapa wako wakongwe, wamama wako wako wagonjwa wanatumia madawa, hawajaelekea kutumia madawa. Wamegojea mpaka wapate haki yao. Sasa tunachidwa. Sasa tufanye nini? Hatujapata hata mmoja wa kutuambia uchaguzi iko ama imeshindikana. Mimi naitwa Esther Ruguru Karuria. Na mimi ni mkulima wa majani na kahawa. Na kulea watoto ni wengi, mimi sikupatia dawa ya kupunguza watoto. Nina watoto wengi. Nataka nimwambie tuna uchungu sana. Tuliambiwa tukuja mapema. Tukatokea sinachara saa 12. Tukakuta hakuna mtu, tunaambiwa makaratasi yako Nairobi. Tunataka kujua haya makaratasi itaweza kuenea kwa majani yote ndio tuokote makaratasi tujue vile mnataka. Tunataka sisi haki yetu ni wakulima na tuna uchungu kwa maana tunafanya kazi bure, hakuna chakula. Hata nguo hatuna, unavaa nguo haina kamisi haina chochote. Tujue pesa yetu inapelekwa wapi. Na mimi mkinikubalia nitaingia hiyo state house sijui ni wapi. Ninjue nikasemea hawa watoto wangu wanaolewa leo, wakikuja nakuta kijana hana hata andawea anarudi kwao. Niko kwa majani haina pesa. Na huyu msichana akikuja huku anajua nitakuta majani nichukuta kahawa. Akikuja huku ule hakuna kitu nemte. Kuna watu wamekuja kuelezea kwa nini kuna hamjachagua mpaka sasa hivi. Hakuna. Hawakuja. Wametuleti down.